nyinyi hamkuwa mmejua baraza. Ule mtu alituletea baraza ni huyu mama Elsie. Mtu mwingine mwana baraza baraza. Mtu warudi kwa baraza ketra. Bado anyeka Elsie au Elsie patina. Bado badira. Bando wala ama Elsie karibu kaparasi. Baga kuti mama ikhula. Baka Elsie wara baraza kujisoko ya ile Elsie. No, ni kama ushiendo hane. Hala kutoka ushiendo hane. No, wala kutia left. No, wala kutia right. Kutia right. Karibu mamu.